katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Makofi na vigelegele mbele za Yesu. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Alleluia. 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 Ah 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 ah. Amen. Tuketi. Hebu mshike jirani yako mwambie dad is back. Nafikiri mwambie kwa Kiswahili, kwa Kiingereza anaweza akasema ni begi. Mwambie baba karudi. Naam. Naona Amen. Naona mmenipokea kwa nyuso za bashasha. Na mlikuwa na kiu sana nirudi. Mmeomba sana. Wengine wamefunga. Lakini hatimaye nimekanyaga tena. Katika jina la Yesu. Tuketi. Sasa tulienda kwa kazi. Safari ya missionary ilianzia Kagera hii. Tukawa tumeenda Kamachumu tukafungua kanisa. Tukafungua kanisa Katoro. Tukaenda Mbunda tukafungua kanisa. Na hatimaye tukazunguka katika ziara hizi. Tukawa Nshamba, Bukoba mjini. Na sehemu moja huko wanapaitaje? Nyakibimbiri. Hatimaye tukaenda Singida. Hatimaye tukawa Arusha, Kiteto, Dar es Salaam. Nilikuwa na wanangu hapa kwenye timu hiyo. Tukaenda kwenye umishonari. Kazi iliyofanyika kwenye ulimwengu roho ni kubwa haina mfano. Ibilisi na maajenti wake na mtandao wake wanapata tabu sana. Utamani wachungaji waliolala kanisa ambalo limelala. Lakini kanisa nalotembea kama Kanani, ibilisi upata shida sana. Maana huko kote tulikoenda roho za watu zimeokolewa. Ilikuwa tunaenda Ujerumani kwenye trip ya umishonali huo, lakini kwa ajili ya homa ya mapafu ya kuambukiza
hatukwenda huko tukaishia Dar es Salaam, lakini kazi iliyofanyika Dar es Salaam, kanisa limejengwa. Tumejenga kanisa la kimwili, tumejenga kanisa la kiroho. Viongozi wamefundishwa. Viongozi wamefundishwa. Watendakazi wamefundishwa. Tumeachia mfumo mkubwa sana wa utendakazi. Na kanisa linakuwa hivyo. Amen. Na tumerudi tena huku kufanya kazi vile vile. Na tunakuwa na kongamano tarehe 29 mpaka tarehe 2 mwezi wa 8. Tarehe 20 ngapi? 29 mwezi wa 7 mpaka tarehe 2 mwezi wa 8. Kwa hiyo Tanzania nzima, dunia nzima itakusanyika hapa. Kama isingekuwa homa ya mapafu, tungepata watu kutoka kila kona wangelikuja this time, lakini kwa sababu ya homa ya mapafu wako watu wana lockdown, wamefungiwa mahali, ndege hazitembei. Lakini sisi Tanzania tunamshukuru rais wetu, tuna uhuru wa kufanya kazi ya Bwana. Na kwa imani Bwana ametusaidia nchi yetu, tumevuka kipindi cha kigumu kibaya ambacho matarajio ya watu wengi Tanzania, watu watakufa sana. Kinyume chake wamekufa watu wachache, wengi tunaishi, wengine wameugua wamepona kabisa kabisa. Corona imekuwa historia. Imebaki, iliyobaki ni mabaki, mabaki yanaishiria. Na tunamshukuru kiongozi wetu wa nchi, Rais John Joseph Pombe Magufuli, kwa kuongoza vita ya imani hii. Amewazidi hata wachungaji. Ameomba, sikiliza, ameomba alafu akawa mtu wa imani. Anatembelea maneno ya Mungu kwamba Mungu atatusaidia. Taifa lolote kimtegemea Mungu, Mungu anakusaidia. Taifa kitegemea mizimu, waganga, uwezi kunufaika. Lakini ukimtegemea Mungu kama mfalme wa nchi, ukaongoza watu wako wote wamuombe Mungu, wawe na vipindi vya kufunga na kuomba, huyu ni bonge la kiongozi. Viongozi wengi ufika mahali wakasema serikali ina dini, Mungu hayupo, wabaki tu watu fulani fulani. Lakini Joseph Pombe, rais, yeye ndio kaongoza hiyo vita. Kaongoza vita ya imani, kwamba tumemuomba Mungu na Mungu amejibu. Na wananchi, tokeni mwende barabarani mkasherekee, Mungu ametoa majibu. Lakini wachungaji ndio tulipaswa kusema haya, lakini wachungaji wengine kwa kukosa ufahamu wamefunga makanisa. Wamefukuza waumini wao kwenye makanisa. Wanaogopa ugonjwa, wachungaji wamekimbia, waumini wanakufa na njaa, wachungaji wamejificha huko eti ugonjwa. Hii ni ajabu sana. Maaskofu ndio wakati wa kukabili vita hiyo. Kuna simba ameingilia kundi, mchungaji jitokeze mbele. Lakini mchungaji anakimbia, anafunga makanisa. Hawa ni wachungaji wa ajabu. Tunamshukuru rais wetu. Tanzania haikufungwa. Makofi na vigelegele. Kwa hiyo tumerudi sasa kuendeleza mapambano. Ujalipia hela ya ada ya kongamano, fanya hivyo, muda sio mrefu sana. Kuni zinahitaji kuandaliwa, masufuria, kila kitu tayari. Semina hiyo hapo. Semina hiyo kishao. Semina hiyo kishao. Unasikia kwa YouTube, kwa radio, tarehe 29 tuko hapa mwezi ujao. Ni mwezi ujao ni huu? Ni mwezi ujao. Tarehe 29 tuko hapa. Kwa maelfu elfu tutakuwa hapa. Tutawazima na uwanja huo mbele hapo, tutafanya mambo ya ajabu ya kushangaza. Maana sasa kanisa lote limejaa, hata wao tunaowaleta tunaweka wapi? Anajua Mungu mwenyewe. Amen. Lakini niko liwanja hapo mbele, tutalirekodi hilo. Tutalichukua hilo. Bure. Bure, wako watumishi hapa. Watumishi wengi wa
halmashauri hapa wanatuelewa vizuri na wanamjua Mungu. Amen. Kwa hiyo lianze kufanyiwa kazi sasa na wale wahusika. Sasa Dar es Salaam kanisa limejengwa kubwa tu la kisasa. Kutakuwa na air condition 6 ndani mule. Tutakuwa na mlango unaojifungua wenyewe kwa kudetect mtu, yani unakuwa na sensor. Kwa hiyo unapokaribia mita moja utakuwa unajifungua na kujifunga kadri mtu anavyoingia ndani. Tutakuwa na mlango wa chuma ambao utakuwa unazunguka hapo mbele, ambao tayari tumeshaingiza, umetukosti ₺1,500,000 kuweka pale mbele. Na huu mlango mwingine wa kioo ambacho tutatumia ₺10,000 ambao utakuwa unagawanyika kujifungua mara mbili kwa kutumia sensa, unagalimu shilingi zaidi kidogo ₺5,000,000. Mlango tu wa kioo, mashine ya kuendesha kufanya hiyo kazi ni ₺1,500,000 mashine tu. Kwa hiyo tutaweka mlango peke yake unaweza kula zaidi ya ₺5,000,000 peke, zaidi ya ₺6,000,000-₺7,000,000 mlango tu, hujazungumzia habari ya vitu vingine. Tumekuwa na maono, hakuna fedha, lakini Mungu anazo hela. Na hilo jambo litatimia, litafanyika katika jina la Yesu. Niwashukuru wale walikuwa wanachangia hapa kutoka Kagera, makao makuu ya Kanani hapa. Mmetuma mchango, wachungaji mbalimbali sio madhehebu ya kanisa hili wametuma mchango, washirika mbalimbali wametuma mchango. Lakini wale walio nje ya nchi kabisa nao niwashukuru sana, wamefanya hivyo. Ameonyesha mtu mmoja anaitwa Ketule Mlingo kutoka kule Idao. Yeye amesema, pastor usio na wasiwasi, mimi nitapambana kufa na kupona, na wengine watakaoniunga mkono mlango huo utengenezwe. Wako na wengine mbalimbali kutoka kila mahali, singeweza kuwataja wote, na wengine hawataki atakusikika hapa, lakini jumla kwa yote, kila moja aliyefanya, pokea shukrani maalum kutoka kwa Bishop Robert. Barikiwa sana kwa mchango wako, endelea kufanya hivyo. Tunaendelea na ujenzi Dar es Salaam, ujenzi wa kwa namna kipekee sana, mpaka maono yote yatimie katika jina la Yesu. Wangapi wanao furaha kwa kazi iliyofanyika kwa kipindi hicho? Amen. Tulimwambia shetani unapoanza mwaka ule, mwaka huu 2020, tutafanya kazi, na tumefanya kazi, na tunamalizia kazi kwa nguvu zetu zote kabisa. Kuja kumaliza mwaka utakuwa tumeviringisha Tanzania, tumeviringisha dunia, kichwa chini miguu juu. Inawezekana. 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 Hallelujah. Tumekwenda kule Dar es Salaam, tumehubiri injili. Watu wameokolewa, wamebadilishwa, wamekuwa watendakazi, wamekuwa viongozi wa zoni, wamekuwa walimu kanisa, wamekuwa watoaji. Kanisa linaendelea vizuri sana. Tumeweka maji, umeme, kila kitu, miundombinu ipo. Mahali palipokuwa zero pakawa na kitu. Mpaka sasa ni Ebenezer. Bwana ametusaidia. Lakini tukavua kule, yuko kijana anaitwa Suleiman, simama. Huyu anayetumbishia hapa alikuwa ajui habari ya Kanani. Lakini tulipoenda Dar es Salaam kupitia James, mwanafunzi wa James, akamwalika, akasikia neno, akavuliwa na yeye. Alikuwa kwenye makanisa haya ya kucheza. Yuko kwenye makanisa kucheza na kiduku, ana madengrizi, anavaa vichupa, anavaa nguo zinadondoka, nguo ndani inaonekana inafutafuta kila dakika hivi. Lakini baada ya kulisikia neno la kweli, amenyoa kiduku, ameacha masuruali yale ya madengrizi na majinzi, ameacha machezo yote, amekuwa mtendakazi wa kanisa la Kanani Bible Church. Katika ziara hiyo
nimewaletea sample tuliovua ni huyu hapa. Simama tena Suleiman. Ni huyu hapa. Sogea hapa. Ha. Sasa amekuwa kijana mtanashati kutoka kule alipokuwa na kiduku na majinsi yamebana huko na mlegezo, leo amekuwa mtanashati. Kwa hiyo wale vijana mnaonisikia, uokovu ndio hivi. Sio unaokoka upo kanisani umesuka nywele mtoto wa kiume. Umevaa milegezo. Umevaa vichupa. Umetengeneza pembe za nywele zako ziko kule. Umeweka rangi kwenye kucha. Halafu namuimbia Bwana, nitakataka. Lazima ubadilike kwanza ili uweze kumuimbia Bwana. Kwa hiyo huyu alikuwa amegombea habari za muziki in gospel nini sijui. In gospel stage. Akawa mshindi namba moja, Tanzania yote inamfahamu. Lakini alikuwa ameweka kiduku yuko huko, leo amebadilishwa. Kabadilika kabisa, anayo furaha, anayo amani, ananiambia baba askofu, tutafanya kazi. Na mimi nimeona wokovu umeingia ndani kabisa. Anajua kuomba, anajua kushindana. Ameingia rohoni zaidi. Kwa mara ya kwanza amefeel ile kitu ya rohoni. Ile mwanzo alikuwa anaimba kama anatafuta kutoboa, anatafuta kutoka. Sasa ameachana bali ya kutoka, anataka aende mbinguni. Na yuko hapa, tutarekodi hapa, tutaimba hapa. Na tutaenda naye mpaka huko tunakoenda, Canada na Australia, kwa neema Bwana. Kwa neema Bwana. Lakini amevuliwa, kama tungelikaa hapa angetoka. Nimewaletea sample. Hii ndio sample. Ebu zungumza kwa dakika moja mbili. Zungumza na hadhara hii. Waeleze ulivyokuwa vijana wenzio walioko hapa. Wape maneno machache. Waelewe ulikuwaje na sasa umekuwaje, furaha ulionayo na kadhalika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu wa Kanani Bible Church. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu wa Kanani, Mungu wa Pastor Robert, kwa sababu ni Mungu ambaye ana nguvu na ni Mungu ambaye anaokoa na wokovu wake ni kweli. Huko nyuma kuna aina ya wokovu ambao niliupata lakini haukuwa wenyewe. Ila namshukuru Mungu kwa sababu alinipenda kama alivyokupenda wewe, kama alivyompenda mwingine, akaamua kuachilia hii neema. Actually nilikuwa ni mwimbaji naimba, lakini nilikuwa si feel ule uwepo wa Mungu. Nilikuwa ninaishi maisha ambayo hayana tumaini. Nilikuwa ni mtu ambaye ninaweka viduku kila baada ya wiki, nabadilisha style ya kunyoa mara wei. Tulikuwa kwenye makanisa yetu tunacheza dance hizi kukatika ma style, vitu vya kidunia dunia, vile vyote vilikuwa ni vitu ambavyo tumejiweka ni kama sehemu ya tumevita kama sehemu ya wokovu, kumbe sio. Amina. Namshukuru Mungu kwa sababu nilikutana na neema hii ambayo Mungu aliachilia kupitia mtumishi wake Pastor Robert Rafaeli. Hatimaye nikaokoka na maisha yangu yakabadilika, na kuanzia nilivyookoka kwa uhakika kabisa hapa Kanani, nikaanza kufeel uwepo wa Mungu. Nikawa nikiimba na nisikia kabisa kweli naenda rohoni. Nikafundishwa namna ya kuomba, namna ya kushindana, kitu ambacho pia nilikuwa sikijui. Mimi nilikuwa naimba tu, lakini hata kuomba ilikuwa sijui ile. Namna ya kuombea huduma, namna ya kuna mambo mengi nilikuwa sijui, lakini namshukuru Mungu baada ya kufika Kanani Bible Church kupitia chini ya mtumishi wake Pastor Robert Rafael, nikapata kufunguliwa, nikakombolewa. Na pia baadhi ya roho ambazo zilikuwa zinanisumbua, roho za tamaa hivi vitu hivyo. Unajua kwa yale makanisa mengine waimbaji wanaimba, lakini huko nyuma hawajaokoka kabisa. Kwa sababu mimi na marafiki zangu wengi sana na familia nao ambao tulikuwa tunaimba wote, yani tukiwa hivi madhabahuni, licha ya kuvaa yale manguo majinzi nani kucheza viduku, lakini nyuma maisha yetu yalikuwa hayafanani hata na kile ambacho tulikuwa tunakifanya mbele za watu.
ila namshukuru Mungu amenikumbuka, ameniona, ameniona kutokea katika maficho ambayo shetani alikuwa amenificha, na Mungu amenipa mwanga wake na amenyangazia. Kwa namshukuru sana Mungu, nimepokea wokovu na nitazidi kumtumikia Mungu hapa Kanani Bible Church. Baba yangu ni Pastor Robert Rafaeli, huyu ndio baba yangu mlezi wa kiroho kuanzia tangia alivyoniokoa, tangia Mungu alivyoniokoa kupitia yeye, na hata mwisho Mungu atakaposema sawa. Ila namshukuru sana Mungu. Amina. Asante sana. Subiri kidogo. Kwa hiyo huyu ni Makatalina, yupo hapa leo? Njoo Makatalina. Ayupo? Makatalina. Aliyebakia si yuko mmoja? Mwingine alishaondoka? Mwingine alishaondoka zake, ameenda zake mbinguni. Na mimi nipo kule, najua taarifa zote, sio kwamba ni mgeni. Yuko Makatalina aliyebakia. Njoo mwanangu. Njoo. Njoo, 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 njoo. Mtumishi wa Mungu huyu, tuko wote kwenye huduma ya kufanya kazi. Namuombea na ananiombea sana. Amekuwa akimuombea mjukuu wake huyu. Mjukuu wake huyu. Anayo furaha haina hata kifani. Kumuona sasa amevuliwa, alikuwa akiwaombea sana hawa na wajukuu zake wote na ndugu zake wote. Bibi anayo furaha kumuona mjukuu wake amerudi kwenye imani. Oyene biera mzee, mkaile. Tokuulirage. Oyina mashemererwa. Mimi. Agagamba gagagakagiai. Mpe mic iko. Msikie, msikie. Ehe. Oyina mashemererwa. Nina mashemererwa gengi. No manyogo. Ni mana kidogo cha kanka msigali mto. Ukamsigali mto. Mali mto. I say. Iba mtweiro. Anakujui anasema, anakujua kidogo. Muda mrefu alimwacha akiwa mdogo. Ndio tumekuletea huyu sasa umjue. Miaka 5. Ndio huyu tumemleta mjukuu wako huyu. Asante. Anaitwa nani? Suleiman. Suleiman. Atakujua. Atakuja kwako kutembelea, atakuja, amekuja. Ndio mjukuu wako huyu. Haya, makofi anapoketi. Tayari. Waliachana ukiwa wadogo sana. Wadogo, mdogo sana, hata ajui afanye nini. Haleluya. Haleluya. Niongezee tena hizi. Sasa sikiliza. Nimeleta sample hii. Viongozi ndio waacha wamezaa sana. Wanafunzi wengi sana. Wakaniambia baba ukija na sisi tutakuonyesha sample zetu. Kwa hiyo nataka dunia ijue bishop anapotoka kanisa linaendelea. Wako walimu ambao wamefundwa hapa, wamefundisha, wanaweza kufanya kazi zote. Mi hata nikienda Canada nikakaa huko, nikaenda America nikakaa huko. Nikaenda kwenye ziara, yani miezi minne, miezi mitatu, kanisa alifi kinyume chake linaongezeka zaidi. Kama hivi na mialiko Ujerumani na mialiko ya Canada, yuko mtu mmoja Canada ameshaandaa mwaliko wa kila kitu. Nitaenda bado kuhubiri injili, nitaenda Dar es Salaam, nitaenda Mwanza, nitaenda Iringa, Tabora, kupiga kambi ya miezi kadhaa. Kanisa la hapa halifi. Halitakufa. Wako walimu na watu wamedhamiria, wako committed na Kanani. Hata mje mwavue, mlete kuku, mlete misaada, watu hawa wameamua kuwa Kanani na Bishop Robert. Wako watu wakiona kazi kama hii wanawatamani kuwaua, kuwagawanya. Wamejaribu lakini wamefanya nini? Wameshindwa kwa sababu wanashindana na Mungu. Mungu atawashughulikia mwenyewe. Hebu wale ambao wamezaliwa kipindi cha kifupi hiki cha miezi minne tulioachana, simameni juu. Mliookoka katikati hapa, simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako.
Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Alafu njoo mbele hapo. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele nione sample hizi. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele nione sample hizi. Kila kiongozi akae na watu wake. Kila kiongozi aje mbele kabisa, mbele kabisa. Mbele kabisa. Hapana. Muda utoshi. Muda mchache sana. Njoo mbele, njoo mbele. Ehe, kana kiongozi wako. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Haleluya, haleluya. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Njoo mbele, njoo mbele. Hawa wamezaliwa mimi sipo. Niko kwenye kutafuta kondoo wengine huko waliopotea, hawa nao wamezaliwa huko. Injili imeendelea na matunda ndio haya kama mnavyoyaona. Haya ni matunda, miezi minne tu niliyoondoka. Haya ni matunda. Haya ni matunda. Wewe uliyebaki nyuma, piga makofi mbele za Bwana. Haya. Haya ni matunda, wamezaliwa hawa, mimi sipo. Kwa hiyo ili waendelee kuzaa na mimi niondoke tena. Inabidi niondoke tena ili waendelee kuzaliwa. Hebu nipishe kidogo hapa katikati, naomba njia hapa, tengeneza njia hapa. Tengeneza njia hapo kidogo nipite. Aya, sawa sawa. Sasa haya ni matunda ambayo nilikuwa kwenye ziara ya kuhubiri injili ya missionary, nimerudi, viongozi wa zoni wananionyesha kazi kama hii. Amen. Wamevuliwa kutoka dhambini, wapo kwenye gurudumu la kwenda mbinguni. Mbarikiwe sana. Nawapenda sana. Sana. Viongozi wa zoni mbarikiwe sana. Kanisa kwa ujumla tupige makofi na vigelegele. Ningetamani kumhug kila moja moja, kumshika kila moja moja, muda sio rafiki sana. Kwa hiyo kwa sasa nimewaona kweli kabisa. Mimi nimeleta moja, nyinyi mmeleta 200. Nimeleta moja, nyinyi mmeleta 200. Safi sana. Safi sana. Safi sana. Nimepata 200. Nimeleta moja, zoni imeleta, zoni mbalimbali zimeenda mitaani kuvua, zoni zimeamka, zimechapa kazi. Watu hawa kama tungelikaa ndani tukakaa kwenye maombi wasingeokoka. Tunatakiwa kuomba na kutoka. Imani isiyo na matendo imekufa. Baada muda mfupi kwenye semina hii watabatizwa wote hawa. Na leo wanangu, nimekuja niwaombee wenye shida, wenye mateso. Leo ni mwisho. Mko tayari niwaombe? Ndio. Mko tayari niwaombe? Ndio. Nauliza, mko tayari niwaombe? Ndio. Leo ni shughuli moja tu ya kuomba. Nimeona, nimeburudika. Tuketi. Tuketi. Tuketi, tuketi, tuketi. Tuketi, tuketi, tuketi.
Napita wapi? Tuketi. Tuketi, tuketi. Yesu. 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 Yes. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Endelea kupiga makofi mbele za Bwana. Amen. Tutakuwa na mambo kadha wa kadha, lakini kabla ya mambo mengine, kwanza tutasikia somo fupi tu kama utangulizi. Somo letu lina kichwa mashaka ni kinyume cha imani. Mashaka ni kinyume cha imani. Sauti nyuma mnaisikia vizuri? Nyuma huko semeni amen. Mashaka ni kinyume cha imani. Tunapozungumza imani, imani ni kitu kikubwa sana, ni kidogo lakini huleta majibu makubwa sana mbele za Bwana. Imani ili kamilike haipaswi kuwa na shaka, haipaswi kuwa na woga, haipaswi kuwa yenye shaka. Imani iliyokamilika uitupa nje hofu. Kwa hiyo kama unahitaji kupokea miujiza mikubwa mbele za Mungu, lazima uelewe vizuri habari za somo hili. Mungu wetu ana uwezo mkubwa sana. Anaweza kufanya mambo makubwa sana kuliko tunavyofikiri sisi. Yeye ni mwanzo, ni mwisho. Anaweza kuponya ukimwi, kansa, homa ya mapafu ya kuambukiza. Anaweza kuponya mgongo, kisukari. Anaweza kutubariki tukawa matajiri tunavyotaka bila kipimo. Utajiri wake hauna kipimo. Lakini tunashindwa kupokea kutoka kwa Bwana kwa sababu ya mashaka. Mungu ana uwezo kuliko ibilisi. Mungu ana uwezo kuliko malaika wa giza. Mungu ana uwezo kuliko shetani. Mungu ana uwezo kuliko wachawi. Mungu ana uwezo kuliko wale wanaokutesa usiku. Mungu anaweza kushughulika na kila kitu kinachokusumbua. Lakini tatizo letu sisi ni mashaka. Amen. Ni nini? Mashaka. Biblia inasema wazi kwamba tukienda kuomba mbele za Mungu tukiwa na shaka, tusidhani kama tutapokea kitu kutoka kwa Bwana. Tunaweza kweli tukaomba, ukapiga miguu, ukapiga mikono, ukasema haleluya, ukanena kwa lugha, lakini Biblia inasema tusidhani kama tutapokea kitu kwa sababu ya mashaka. Angalia kitabu kile cha Yakobo. Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa sita, mstari wa tano mpaka mstari
wa nane. Yakobo moja mstari wa tano mpaka wa nane, Biblia inasema hivi: lakini mtu kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae watu wote ukarimu, wala akemei naye atapewa, ila aombe kwa imani pasipo nini? Shaka. Pasipo shaka yoyote. Maana mtu mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huko. Maana punguza tena sauti sasa. Zote zimefanya kazi. Tuko pamoja? Puta volume ya nani? Usiguse. Magusia. Nilikuwa mstari wangapi? Tuseme wote. Maana mtu kama yule asidhani kuwa atapokea kitu. Asidhani kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili usitasita katika njia zake zote. Sikia maneno haya. Ukiwa na shaka, unaomba lakini umejaa mashaka, unaomba umejaa woga, usidhani kwamba utapokea kitu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo unapoomba kupona ukimwi una shaka, kupona sukari una shaka, kupona kansa una mashaka, kuolewa una mashaka. Umri wangu umeisha sasa. Kweli nitapata mume? Alafu unaomba utapokea kitu. Unaomba ujenge kanisa lako likuwe, mchungaji, askofu, alafu una mashaka. Hivi kwenye kijiji hapo kweli wataokoka? Usidhani kwamba utapokea kitu. Unaomba kwenye kwaya, kwaya iongezeke, alafu una shaka. Unaomba jambo kubwa, alafu umechanganya mashaka. Usidhani kuwa utapokea kitu kutoka kwa. Anasema aombe asiwe na shaka yeyote, atapokea. Lakini mtu mwenye mashaka asidhani, asifikiri kwamba atapokea kitu. Sio maneno ya Bishop Robert, ni maneno ya Biblia. Nataka unielewe vizuri katika kipande hiki. Ikiwa umekuja leo unanisikia kwa YouTube, unapoomba usiwe na shaka. Amen. Ujue uwezo wa Mungu uko juu kuliko uwezo wa wale wanaokuonea. Uwezo wa Mungu uko juu kuliko uchawi wa Wasukuma. Uwezo wa Mungu uko juu kuliko uchawi wa Waruguru. Uwezo wa Mungu uko juu kuliko uchawi wa Kibembe na Kifurero, katika jina la Yesu. Yesu yuko juu. Na ana uwezo wote. Ana uwezo kuliko matezo ulio nayo, kuliko mume aliyekufukuza, kuliko maskini ulio nao. Yesu yuko juu. Nazungumza na mtu hapa leo. Naongea na mtu hapa leo. Yesu yuko juu. Kwa hiyo matezo yako yako chini. Unapoenda kuomba usifikiri Yesu ni daktari. Daktari amesema huwezi kupona, achana na habari hizo. Daktari amesema huwezi kuzaa, achana na habari hizo. Wanadamu wanasema huwezi kupona ukimwi, waache hao. Huwezi kuolewa miaka 40, huwezi kuzaa miaka 50, achana na hao. Ukiwa na miaka 70 unaweza kutunga mimba na ukazaa. Lakini ukimwamini Yesu inawezekana. Daktari amekatakata mirija ya uzazi yote, haipo. Mfuko wa uzazi ameuondoa. Ukiamini Mungu anaumba mwingine na unazaa mtoto. Wako watu wanaamini hapa mchana wa leo? Aombe asiwe na shaka yoyote. Fikiria Biblia imesema shaka, sio shaka, shaka yoyote. Naongea na watu hapa. Wengi tunaomba tujibiwi, atupate majibu ya maombi yetu, kwa sababu tumejaa mashaka. Kwa hiyo majibu hayatoki. Biblia imeshasema wazi, mtu kama huyo asidhani atapokea chochote. Sio kitu tu, kitu chochote, yani upokei. Kwa sababu maombi yako yanambatana na
unaogopa waganga, unaogopa wachawi, unaogopa watu wanaoroga mchana, unatetemeka na kuogopa, unaacha kumwogopa Mungu. Na hii unakaa unahadithia habari za majini tu, bado kuhadithia uwezo mkuu wa Yesu. Unaogopa. Hata wengine wanasema, tunajua mimi nimetoka Freemason, wameniambia nisiseme, nikisema wataniua. Huyu bado ana mashaka. Hajajua uwezo wa Yesu. Yesu yuko juu. Akisema ndio, hakuna mtu akusema hapana. Shetani hana kitu kwa mtu aliyeokoka. Ana kitu ndio, anaweza kutisha ndio, anaweza kuua ndio, lakini alifanya vile kwa sababu Adamu alipoteza mamlaka yake. Mungu akikupa uwezo tena, ibilisi si kitu kwetu. Ni kama ndondocha. Anaona, anahisi, lakini hawezi kuingia. Anachofanya yeye, anatengeneza mashaka. Uwezo wa shetani upo kwenye kutengeneza nini? Mashaka kwetu. Woga. Ukisha kuwa mwoga, ni mlango wa ibilisi. Ukisha kuwa na shaka, ni mlango wa ibilisi. Lakini ukiwa jasiri, unaitupa nje hofu katika jina la Yesu. Mwanadamu kwa kawaida ni mwoga. Amen. Lakini nataka nikwambie, ukipata neema ya ujasiri, unaweza kufanya mambo makubwa ya ajabu sana. Unaweza kuvuka mipaka. Unafanya vitu ambavyo ni supernatural. Sikiliza. Ukiambiwa mwanadamu ni mwoga, hata akiwa ameokoka, anaomba hapa kwa jina la Yesu, shetani wewe. Bwana. Lakini akitoka nje usiku. Usiku ukiingia, mwanadamu yote ni uoga wa asili humo ndani. Sasa huyu mwombaji akitoka nje usiku, akakuta kitu kimekuja mbele yake kirefu kama nguzo, kitu cha kwanza ni nini? Ni jasiri. Yani anakimbia, anatimua mbio huku anakemea, anaomba, anatarajia kwamba atapata. Biblia inasema hutapata kitu kwa sababu umetanguliza woga. Ukiwa jasiri ni neema ya ajabu sana. Wengi sio majasiri, hatuna ule ujasiri. Tunaanza na woga. Kwanza tunakimbia, ndio tunakuja kuomba. Ni kweli? Ujasiri unapotea dakika sifuri tu. Wote upo. Alafu baadaye ndio naomba kwa jina la Yesu. Toka huku unatazama kwamba kimetoka au bado kiko. Kinakuja au kimeondoka. Toka kwa jina la Yesu. Unaangalia juu uone mwisho. Miguu ni ya kwatu za ng'ombe. Ah, ili ni jini. Unafanya nini? Unatimua mbio. Una mashaka. Lakini wakikuona unaomba kwa jina la Yesu, bundi uwezi, kunguru amwezi, panya mliokatiza amwezi, panya akifanya ru. Kwanza unastuka. Amen. Cha kwanza unastuka. Akirudi tena ru. Yeye pale anatengeneza hofu tu. Hana uwezo. Kama angekuwa anaweza kudhuru, angekudhuru wala usingemwona. Lakini alicho amekuingia, ameshindwa. Sasa ameona kutengenezea mashaka na hofu. Akutengenezee hofu kwanza ili apate mlango. Wewe ndio unamfungulia mlango. Brr, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unawasha taa kwa jina la Yesu. Unachungulia. Unachungulia. Unaangalia, lete fagio, lete fagio. Anapenda tena bru, oh, kwa jina la Yesu. Unaruka. Huku unaomba, unatarajia kupata kitu, lakini upati kitu kwa sababu una nini? Una hofu tayari. Na hofu ni kinyume cha imani. Kwa hiyo unakuta Biblia inasema mtu kama yule asidhani kwamba atapokea. Lazima hofu uitupe nje. Ukitaka kushinda tu, ukiona kitu kimekuja kama kwato za mtu, alafu ukuogopa, ujue utakishinda hicho kitu. Kunguru ni bunde analia kwenye mlango, uogopi. Gururu, wewe unalala. Umeamka mlee kwenye usingizi usiku. Nini? Rrr, sema ah,
wachawi ndio wameanza shughuli zao. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, Biblia inasema hutaogopa hofu ya usiku wala wele upitao mchana. Huna nafasi, nimekombolewa na damu ya Yesu. Hata ukilala atabweka hapo, ataondoka. Aendi kokote. Hata angetumwa kukuua, hata kuua. Hofu una. Wanamuua mtu mwenye hofu na mashaka. Akugusi kwa sema mamlaka uliyonayo ni kubwa na umeomba kwa imani. Unamwambia shetani utabaki kuwa mkia wa ng'ombe kufukuza inzi. Lakini huwezi kwenda kokote. Amen. Lakini wangapi wana ujasiri huo? Waliookoka? Wengi tumejawa hofu, tumejawa mashaka. Kwa hiyo tunaomba lakini hatuamini tunachokiomba. Kwa hiyo Biblia inasema mtu kama yule asidhani kama atapokea. Tunapozungumza mashaka, hiyo ni hofu. Nataka kuelezea kidogo mashaka. Mashaka ni pale unapoomba jambo alafu ukawa uamini unataka litokee wakati huo, usipotokea imani unapoteza. Sema kweli huyu atapona? Kweli mimi nitafunguliwa? Kweli mimi nitaokoka? Kweli mimi nitafanya hiki na kile? Kweli mimi nitakuwa na kanisa kubwa? Kweli mimi nitapenya, nitaenda? Kweli mimi nitaolewa? Hayo ni nini? Yaani mtu anaomba kabisa, baba, kongamano hili nitakuweko. Hakuna shetani wa kunizuia. Shilingi 10,000 ya ada nitaichanga tu, maana Mungu, milango inafunguka sasa. Nimepokea kwa imani. Anafikiri atapokea kesho kutwa. Siku ya kwanza mna kitu, mtego wake umekufa, wa pili umekufa. Imebaki siku moja, anapoteza nini? Ukimuuliza vipi utakuweko? Sijui. Lakini ametoka kuomba ya kwamba atakuweko bila. Lakini unamuuliza anasemaje? Sijui kama nitaenda kwenye kongamano. Sijui. Huyu ana anaomba kitu akiamini. Anaomba kitu alafu anaijiwa na mashaka. Kwa hiyo mtu kama huyu asidhani kama atapokea. Angalia mfano wa mtu asiye na shaka kwenye Biblia. Mtu asiye na shaka aliyeomba bila kuwa na shaka yeyote. Tunamuona hapa katika kitabu cha Marko. Marko sura ile ya 11. Marko 11 mstari wa 12. Alafu tutaruka tena, tutasoma mstari wa 20 kuendelea. Anasema hivi, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Alipofikiria kuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Ameomba akaenda zake. Wanafunzi wake wakasikia. Alipoomba mtu ulibaki vile vile, haujakauka. Wanafunzi wakasema, kaomba, mboni Mungu akumjibu? Ila hawakusema kitu. Siku ya pili yake, mstari wa 20, tuseme wote, na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mti umenyauka toka shinani. Waliona ni watu gani? Sasa ndio imani ikapanda. Petro akakumbuka habari yake. Akamwambia, Rabi, tazama, anamuonyesha Yesu, mtini mlio ulani umenyauka. Yesu akajibu akawaambia, muaminini Mungu. Amini nawaambia, yoyote mtakayoyaomba mkitakayoambia mlima ung'oka utupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
aminini kwamba mmeyapokea nayo yatakuwa yenu. Amina. Amen. Amen. Nayo yatakuwa. Kwa hiyo ukiomba, huyu mtu huyu aliomba alafu hakuwa na shaka kwamba haijalishi mtu kapona saizi au kapona baadaye. Unamwombea mtu mchungaji, askofu, unaomba wewe muumini, kiongozi wa zone, usiwe na shaka. Umeombewa mshirika, usiwe na shaka. Nenda tu nyumbani kwa imani. Kunaweza wakati wa tukio la maombi kustokea chochote, ukaondoka na ugonjwa wako, ukaondoka na presha yako, ukaondoka na matezo yako, lakini usiwe na unasema leo nimepokea kutoka kwa Bwana. Unarudi kwenye kijiji chako, porini kwako, mjini kwako, kijijini kwako, una shaka kwamba Bwana leo amenifunika kwa damu yake. Lile jambo lilo liomba limekuwa lako vile vile kama ulivyoomba. Uvimbe utakuacha, maumivu yataondoka, ukimwi utapotea, kansa itaondoka, mtoto atatungwa katika jina la Yesu. Lakini usiwe na shaka, uondoke kwa alafu potezea kabisa, mbe Mungu asante kwa kuwa umenipa majibu. Lakini yuko mtu akiomba anasubiri majibu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano. Kadri muda unavyoenda hajajibiwa, ndivyo anavyopoteza imani, ndivyo mashaka yanapata mlango wa kuingia. Kwa hiyo ndio maana wengi tunaomba tunapoteza majibu kwa sababu ya kuwa na hofu au mashaka. Mwenye masikio. Kwa hiyo ukiomba yoyote leo, napokuombea leo, usiwe na shaka. Sasa hivi naenda kukuombea, usiwe na amini tu. Amini tu. Yaani ninachokuambia kuamini. Kwa mfano mtu ana mapepo, una ndoto chafu, una marine spirit zinakusumbua usiku, una majini ya mahaba, una kero mbalimbali usiku, upate usingizi, vitu unaona maono ya ajabu ajabu. Ukija kuombewa hapa, baada ya maombi tu, nenda kwa imani hiyo kwamba Mungu amenipa haja ya moyo. Tulia tu, vile vitu vitakuja kama kawaida, wewe usihangaike navyo. Nimekwisha kausha kazi zenu, amtafanikiwa, amwezi kufanikiwa tena, Mungu amesha nijibu mimi. Nina imani majibu yangu yametoka kwa Mungu, ni ya kwangu. Hata kama dalili za kutoka mimba zinaonekana, damu inaanza kutoka, mtoto huyu ni wa kwangu, hakuna mtu akumchukua. Nitazaa tu mimi, nitafanikiwa tu mimi, nitainuliwa tu mimi, nitaenda juu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ndani mwako huna shaka, Bwana amenipa hiki, haijalishi nini kinatokea. Usipoteze muujiza wako kwa mashaka. Kana muujiza wako, muamini Mungu. Wengine wanaacha Mungu, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanahangaika na yule mtabiri, oh ni saa ya kutabiliwa, wanaenda kwa manabii wa kutoa maji na mafuta. Wanapoteza imani, wanahangaika na chumvi, wanahangaika na mafuta, wanahangaika na sabuni, wanaibiwa hela zao. Lakini kana Mungu, mwambie hakuna majibu kwa mtu yoyote isipokuwa kwa Yesu Mnazareti. Amen. Usiwe na wangapa meleo ilisomu. Sasa napoenda kukuombea sasa hizi, unaondoka na muujiza wako leo. Nasema leo. Nasema leo. Nasema leo. Ndiyo. Shike jirani yako, mwambie Kiingereza kidogo. Mwambie Jesus is going to change your situation no matter what. Yesu anaenda kubadilisha hali yako, haijalishi umepita mangapi magumu. Amen.
Mungu anakubadilishia uteka wako leo. Waliosema watakuloga uchai wao utawarudia. Wala usiogope. Wala usiogope. Oh, tunakuloga sisi, tuna uchai wa Kibembe, usiogope. Tunakuloga sisi, tuna uchai wa Burundi, usiogope. Oh, tuna uchawi, kuna mchawi maarufu, uchawi wa hapa. Wanakubeba mzima mzima, wanakula nyama, waambie sio hapa. Ninaye Yesu kamanda wa vita. Na leo nimeombewa. Na leo nimeombewa. Nione mchawi atakaye simama hapa. Anaenda kuteketea kwa jina la Yesu. Anaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu. Anaenda kushindwa kwa jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Mpaka sasa umekalia kiti, hujaelewa chochote ninachozungumza. Lakini laiti ungefungua macho yako, Mungu akakuonyesha ninachozungumza. Hapa ndio penye funguo wa maisha yako. Ukishindwa hapa, utapigana vita, imani itakushinda. Ukielewa hapa, utarelax. Utapiga vita ngumu lakini ukiwa umekaa. Ikiwa una stress, una confusion, uko sawa sawa na unapigana vita ya imani. Vita ngumu lakini una relax. So vita si ya kwetu. Tumepewa jina tujepesi, lakini shetani anatuletea mashaka, ofu. Oh, uchawi wa hapa. Hey, watu wa hapa. Hey, madhari. Unasikia maneno, watu hapa ni wagumu, hawezi kuokoka. Maisha haya, maisha wokovu ni magumu. Unabaki na mashaka, mashaka. Ukifanya dhambi, uwezi kusamewa. Una mashaka, mashaka. Unakuwa uwezi kwenda, ni kama wimbi la bahari. Leo upo, kesho upo. Nataka nikuambie leo, badili maisha yako. Badili mawazo yako. Pokea kutoka kwa Bwana kwa imani. Amen. Kwamba Bwana amenisamehe kabisa. Nenda kwa imani hiyo. Leo sifanyi dhambi kabisa, anzia hapo, songa mbele. Utaokoka kabisa na wokovu wako utakaa kwako. Lakini ukianza kwenda na mashaka, usidhani kama utapokea. Mwenye masikio agange gawera. Utaenda kupokea leo. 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 Unaenda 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 kupokea leo. Pokea kwa jina la Yesu. Uko tayari kupokea leo? Uko tayari kupokea leo? Uko tayari kupokea leo? Uko tayari kupokea leo? Pokea. Katika jina la Yesu. Keti tena kidogo. Sikiliza. Ikiwa unataka kumwona Mungu anafanya kazi kwako, mpe Mungu utukufu. Dhihirisha kazi za ibilisi kwamba ni mbovu. Eleza. Kama ulikuwa mchawi, zungumza. Kama ulikuwa Freemason, zungumza. Nataka kwenda kwa Yesu, nataka kuwahama hawa jamaa. Nataka kuwa kwa Yesu. Dhihirisha kwamba kazi zao ni. Lakini wewe unaogopa, wewe una mashaka, utapoteza muujiza wako. Umeokoka, eleza wazi, mimi namshukuru Mungu ameniponya. Nilikuwa na shida hizi, nilikuwa na harisha uji, nilikuwa na natapika damu, natapika kinyesi, lakini Yesu wa Nazareth amenikomboa. Zungumza.
Lakini ukiwa na mashaka mashaka unikienda pale, watu watanionaje? Unaangalia watu na mashaka, watu watakusaidia nini? Wangekuwa nakusaidia, wangekusaidia kabla. Mtu mwenye uwezo kusaidia ni Yesu peke yake. Rudi kwake, eleza mwambie Bwana nimefunguka kwako, nitakuwa wako milele. Mungu ataweka muhuri ndi hakuna kugusa. Naongea na watu hapa. Kabla sija kuombea. Wewe unaniangalia kwa YouTube, kabla sija kuombea. Unanisikia kwa radio, kwa Facebook, kabla sija kuombea. Sikiliza wachache ambao wanataka kumpa Mungu tukufu hapa katikati yetu. Sikiliza. Verediana Charles Rukurungu, Fra Gideon, Fra Imani, Fra Gideon kutoka Kayanga, Gideon Rafael, Amadi Nyamlingo, alimaarufu Edgar, kutoka Pemba Zanzibar, Tofili Biamungu, Tumsime Biamungu, Nyashozi, Flora Tadeo, Kigoma, Airport ya Kigoma, Leonia Richard Ibwera, na mikono si mikono ama mikoni, Elia Wadali Kayanga, na Ntume Desilanda Katoro. Unjoni mbele hapo wote ni wataja, piga makofi anapokuja. Njoo mbele. Njoo mbele. Hallelujah. Tunasikia kutoka kwa watu hawa, Mungu amewakomboa. Yesu amefanya nini? Na wako tayari kusema ili nyinyi wengine mkombolewe, mtoke kwenye vifungo hivyo, mbadilishwe. Amen. Tunaanza na dada hapa. Jina lako nani? Leonia. Unatokea wapi na eleza kile ambacho Yesu amefanya na ulikuwa unafanya nini na Yesu amekufanyia nini? Natokea Mikoni sehemu za Ibwera huko. Shida yangu yani ni uchawi. Yani uchawi umezidi kipimo. Tangia sasa hivi nina miaka 14. Unaroga? Naroga. Ninatembea bila kujua usiku kucha. Mpaka usiku kucha nakula nyama. Yani ninajitwisha hata kujitwisha. Tunachinja. Watu wengine waona, watu nao chinja nao, wengine siwaoni, wanajificha ficha. Ninatembea mpaka kwenye majumba za watu. Unaingia kwao? Naingia kwao. Unawaroga? Naroga. Naroga maduka za watu. Wananikuta ndani ya nyumba. Okay. Jamani, naenda kwenye zizi la ng'ombe. Naanza kuroga. Na
ninaonga era na era zenyewe sizioni ninazo ninapozitoa. Nilisikia kwamba nilionga shilingi 30,000. Na 30 sijui zilitokea wapi, mimi siwezi kujua. Hapo hapo tu wakaniambia. Hapo hapo tu wakaniambia, yani wewe umezidi sana kipimo kwa kuwa mnaturoga mnaturoga. Wakanani wakamwambia mwenyekiti. Mwenyekiti akanani akaniita hadharani za watu. Akasema wewe mwanamke umezidi kuroga. Nikasema sasa mimi mbona sioni ulonani uchao unakuja kujaje? Basi akasema yani sasa hivi naomba heri utoke hata kijijini mwetu, wewe umeshakuwa mchawi sana. Kwa hiyo mama, ulikuwa unaenda kwenye nyumba unapaa usiku? Yani nakuta yani niko kwenye zizi la ngombe, saa nyingine napita naenda mpaka nani kwenye duka la watu ndani. Umevua nguo? Yani hapo ndio sijui. Ngoje eh? Kidogo. Uwezi kwenda bila kujua. Yani tueleze kidogo. Eh? Unaenda unaroga? Naroga. Unafanyaje katika kuroga? Eh? Unafanyaje? Kuroga yani naenda mpaka pale wananikamatia pale. Unakuwa unafanya nini pale? Naenda kuroga pale pale kwenye zizi la nani la ngombe. Unajitwisha nyama za watu? Najitwisha, ninakula. Eh? Unawabebaje? Najitwisha nani mizoga za watu. Unaweka begani au kichwani? Kichwani. Alafu unapaa? Tunatembea na miguu. Mchana hiyo? Usiku. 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 Na hilo nani iwa uchawi, nilibebeshwa na mwanamke mmoja. Ndiye alionibebesha uchawi. Sasa hivi ni mwaka wa 10 na ngapi? 13. Kwa hiyo umekuwa ukifanya hizi kazi kwa muda gani? Eh? Uko ukifanya kazi za kuroga kwa muda gani? Yaani ninaroga. Yaani naenda kwa nani? Wakiniambia kwamba ulikuwa unaroga. Tamani mbona wewe uchawi usijui? Naenda kwa waganga sasa. Nimeshaenda kwa waganga ili wanitoe hilo nani? Hilo pepo la uchawi. Namaliza kama miezi mitano linarudi. Unakula nyama za watu? Naota yani nakula nyama za watu, saingine nawaona kabisa hivi. Kwa hiyo mnachinja? Mnakuwa kikosi? Tunakuwa kikosi. Unawajua unaoenda nao? Wengine nawajua. Wengine wanajificha wanajifanya hivi. Eti nisiwaone. Wanakupitia saa ngapi sasa? Wanakupitia saa ngapi? Kama saa 8 hivi wananipitia. Wakija wanakupa ishara gani ili na wewe uwafuate? Kuna siku walikuja yani wana mizoga mingapi miwili wamejitwisha kichwani. Hapo wakaja mpaka pale nyumbani. Nikawakemea. Ngoja kwanza, kabla ya kukemea. Hapo wakarudi. Ngoja kidogo. Unajitwisha, wanakuja kwako, wanakupa ishara gani na wewe muende kuroga? Wanakuambiaje? Wanapiga ngoma, una bunde analia au kuna kitu gani kinachofanya? Mimi wananiambia twende. Na wewe unaondokaje hapo ndani? Be? Unapaa? Ninatembea na tunatembea na miguu. Alafu baadaye mnapaa? Mimi kupaa nilikuwa naona, nilikuwa bado sijajua kupaa. Nilikuwa tunatembea kwa miguu. Alafu kwenda mbali nilikuwa sijaenda mbali. Nilikuwa narudia karibu karibu, sio mbali. Haya, sasa kijiji kizima kinakujua ya kwamba ni mchawi. Wamenijua ni kwamba ni mchawi. Kwa hiyo wamekwambia ili wasikuue uende. Utoke, umeshakuwa mchawi sana. Uende uombewe. Wakaniambia nenda uombewe, ukishaombewa ndio urudi kijijini. Ndio nimekuja. Sasa mama, kama umekuja, tueleze wazi, ulikuwa unaroga, unakula nyama za watu, umeua. Eleza wazi ili tukuombee uchawi kutoke. Yaani mimi naomba mniombee uchawi uishe. Na mama alikuwa akiroga. Mama mzazi. Sawa sawa. Sasa mama mzazi aliporoga, si watoto tukamtenga. Tulipomtenga, watoto tulikuwa watoto wangapi? Tulikuwa watoto 6. Sote tukamtenga sote. Na kuroga kwenye mama alitoa kwa waganga. Mwisho na wewe ukawa unaroga? Na mimi sasa nikawa ninaroga. Sawa. Kwa hiyo sasa utaki tena kuroga? Sitaki kuroga tena.
Nakiri mbele za Mungu na mbele za Yesu Kristu. Naomba niokoe. Vile vitu ulivyokuwa unatumia kuroga viko wapi? Walivichoma. Kule kani, walivichoma wapi? Huko huko nyumbani. Kanisa gani? Kanisa la Kanani. Ah, Kanani Kizinga. Ulivileta ukavichoma. Wakavichoma. Ilikuwa nini? Na alikuja pale pale wa Kizinga akavichomea pale pale nyumbani na nilivikusanya akavichomea pale nyumbani. Ilikuwa ndio zana zako za kurogea. Ehe. Ndio akaniambia, alafu nilikuwa nimeshaleta waganga wengi. Ngoja kwanza. Walikuwa nimerundika madawa ndani ya nyumba nje zote. Ngoja kwanza. Vile ulivyokuwa unatumia kuroga ilikuwa nini? Be? Ulichokuwa unatumia kuroga ilikuwa nini? Ukienda kuroga kwa mtu unatumia nini? Tulikuwa tuna uganga. Mna mkono wa mtoto, mna kifuu cha nazi, mna nini hasa? Mimi sasa nilikuwa naenda bega la mtu. Sana sana nilikuwa naenda bega la mtu. Yaani nyuma ya mtu mimi. Ulishawahi kufufua mtu? Hamna. Aliyekufa? Hapana. Tunataka tukuombe. Hapo nilikuwa bado. Tunataka tukuombe. Naomba mniombe. Uache uchawi. Niache uchawi. Ile roho ikutoke. Yaani roho initoke la uchawi. Umemaanisha safari? Yaani nimemaanisha sana. Maana kama nakuvuta kumbukumbu uliwahi kuja ukakataa kusema kabisa. Nilishakuja huku. Ukakataa kusema ukajificha. Nilikuwa ninaoga, sijui ni shetani alikuwa amenikandamiza hapo ndio nilikuwa sijui bana. Hata kubatizwa nilitoka bila kubatizwa, lakini leo hii nataka niende. Nimebatizwa jamani. Nimechoka. Haleluya. Aliwahi kuja huyu bwana kwenye semina moja wapo akatuficha ficha pale we. Sasa yamemkuta huko. Kaja kueleza yote wazi. Kwamba kweli alikuwa anaroga na kula nyama za watu. Funguka mama, tutakuombea hapa. Mizigo itakutoka na utarudi kijini watakupokea tena. Amina. Alafu nasikia na umu kifuani, sijui kuna nini umu panauma. Kuna vijitu vinapiga kama simu umeiweka kwenye nani? Vibration. Alafu na mguu wote unauma. Uchawi utaki tena? Si utaki tena mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za Yesu, sitaki uchawi tena. Unaanza upya sasa? Naanza upya. Hebu waambie wale nilio waroga jamani mnisamee. Nilio waroga wote jamani naomba mnisamee. Nimeokoka sasa. Nimeokoka sasa. Haya, msameeni huko Kizinga. Ameokoka, mpeni muda, mtazameni na ataendelea kwa imani hiyo. Amen. Kwa hiyo kanisa la Kanani Bible Church tunawaondoa watu kwenye mizigo hiyo. Tunaurudisha tena mtaani akiwa wa watu safi. Amen. Kwa hiyo akikiri akakubali alichokuwa anafanya, basi Mungu anamsamehe. Amen. Nanyi pia. Alafu kuna na mizimu. Mizimu ina nani waga inakuja mpaka nyumbani pale kwetu. Yaani mizimu yenyewe ya baba. Kuna manyoka yanakuja, yani siku moja tuliona nyoka kubwa. Ilipofika pale tukashindwa jinsi ya kuipiga, tukashtuka sote tukaiacha ikarudi. Sasa kuna zingine nyoka zilikuwa zikija. Baba kweli alikuwa na nani, ana mizimu ya nyoka. Na yenyewe naomba yani kwa Yesu Kristo yani aitoe kabisa. Uanze na moja. Nianze na moja. Asante sana. Tunakuja kukuombea hapa muda si mrefu ujao. Amen. Tunaendelea kusikia. Jina lako nani dada? Anaifuata Diana, natokea Rukurungo Kiziba. Ndio. Mimi nimeteseka sana kwa miaka 10 sikupata mtoto nilipoolewa. Nikakaa humo baadaye nikaanza kuwa naota ndoto mbaya. Najituisha watu ambao wamekufa, narara na wanaume ambao sijui. Baadaye nikawa nanyonyesha watoto ambao sijui usiku naenda. Baadaye nilikuwa naota ndoto naona mwanamke ananipeleka. Ananipeleka kwaka na niambia wewe leo utapata mpaka uli meshamba yangu yote mpaka uimalize. Nikaanza kuwa nasikia mwili wote unasimka, mwili wote unawaka moto mpaka kwenye matiti. Nikiwa naamka asubuhi naona kweli nimenyonyesha watoto wengine na wazaa, lakini sijui kwenye ndoto. Baadaye nikaleta mtoto wa dada yangu mwenyewe ameshakufa na dada yangu ameshakufa na huyo mume wake ameshakufa. Sasa nikaja na mtoto. Mtoto nikampeleka kule nilipoolewa nikakaa naye.
Nilipo kaa naye akaanza shule, akaanza la kwanza, la pili, sasa hivi yuko darasa la nne. Sasa akaanza kujitokeza vitu vingi sana. Yaani vitu nilikuwa sijui vinatokea wapi. Mimi nilikuwa kama nimesimama hapa. Ninaona vitu vinaungua sijui hivi vinatokea wapi. Naona barua ndani sijui zinatoka wapi zinasema kwamba sisi tutakumaliza. Nikuwa naona vinyesi, sefuria zote, sahani zote za kulia, nguo zangu zote zimeungua, godoro zote zimeungua, zimechanachanika, mashuka yote sijui. Yaani kwa mefungo na kuta nyumba yote imeungua, mahali tunapolala kote. Yaani nilipotoka nyumbani kule nikaja huku nikaona kwamba nikimbie kwa nani, kwa mchungaji Robert. Wewe unakaa wapi? Nakaa Rukurungo Kiziba. Kiziba. Mhm. Ulikuwa na unajitwisha nyama, unajitwisha wapi? Kwa najitwisha nyama. Naota ndoto saa nyingine naona nimelazwa pale na ruka watu ambao waliokufa. Sijui walikuwa natokea wapi. Walikuchomea vitu, mizimu, watu. Kuchoma? Ulisema kuna watu wanachoma. Yaani vitu ndani vinaungua tu vyenyewe. Vinaungua vyenyewe. Yaani nikija hapa nikitoka kama jikoni nakuta vinyesi vimejaa. Kama nimemenya ndizi hapo, nimemenya ndizi, nikaacha ndizi hapo, nakuta yote imechanachwana, imekatakatwa kabisa vipande, na kisu nakikuta hapo. Okay. Umeteseka hivyo kwa muda gani? Kwa miaka miwili. Mume wangu akaenda kwa waganga, alipoenda kwa waganga akamwambia kwamba hivi vyote sijui amevalisha huyu mtoto ambaye aliyekuwa naye unalea. Baadaye akasema kwamba sasa tufanyeje? Siku tunakwenda kulala au kiamka kuanzia asubuhi, kila kitu chote iko nashika. Ukivaa viatu vyote vinachana, unakuta wembe iko hapo. Ukipika chakula unakuta kimemwagwa, ukinunua sukari, maji yote ulikuwa na mwagwa, kila kitu. Una mizimu humo ndani? Be? Una mizimu ndani? Sijui kama ipo, mikuwa kwa mume wangu. Mm-hmm. Baada ya kuja hapo naendeleaje? Sasa hivi naendelea vizuri, naikuwa najisikia moto unawaka mgongo, nikuwa nimebeba kitu. Kitu kilokuwa kinafanya hivi kuanzia kwenye kichwa kama kinang'oa meno kabisa, nasikia kama meno yote yametoka. Lakini sasa hivi najisikia vizuri. Makofi na vigelegele. Hai. Yesu anaweza. Tunahamia huko kwanza kidogo. Tunaanza tena hapa tuonde. Baba, jina lako nani? Mimi naitwa Onesimo Ntima. Kutoka Bujuruga. Ndio. Okay. Onesimo, ulikuwa na matatizo gani na Yesu amekufanyia nini? Mimi kikubwa alichonifanyia mahali hapa, nilikuwa na matatizo ya kuumwa tumbo kwa muda wa miaka kama mitatu hivi. Nimejaribu kutumia njia zote za waganga wa kienyeji. Nikienda wananipa dawa za kunywa kwenye chai, kuoga kwenye maji, lakini havijanisaidia lolote. Toka nilipochukua uamuzi wa kukanyaga mahali hapa nikaombewa, nilivorudi nyumbani nikaanza kutapika na kuharisha sumu kwa muda kama wa siku saba. Nilikuwa naona kama oil chakavu hivi inatoka mwilini. Ndani ya siku saba ikawa imekoma na tumbo likawa limeacha. Ndio kikubwa kilichonifanyia. Makofi na vigelegele. Unayo furaha? Ninayo furaha sana. Mateso, umeteseka kwa muda gani umesema? Miaka mitatu. Miaka mitatu. Lakini kwa maombi tu umeshangaa umefunguliwa. Yaani siku moja hiyo hiyo tu kupokea. Nikapokea, nikaanza kutapika na kualisha. Ulikanyaga mafuta? Hapana. Ulipewa udongo? Hapana. Kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Na haleluya. Ulitozwa hela? Hapana. Bure? Bure kabisa. Nyinyi mnaosikia, maombezi hapa ni bure. Hakuna pesa, hakuna chochote, ni kwa jina la? La Yesu. La Yesu. Na miujiza ni ya uhakika. Shetani anapata shida kwa kazi kama hizi ambazo zinafanyika. Bwana nani umesema? Onesimo. Onesimo, unayo furaha? Nina furaha sana. Unawaambiaje wanaokusikia kwa radio?
Wanao nisikia na wambia wasipoteze muda tu kuenda kwa waganga. Wafanye ima, watue kanisa la Kanani lilipo, maombezi ni bure na wanapona. Asante sana. Na kuombea hapa muda si mrefu. Twende mwingine. Amadi, yuko wapi Amadi? Ah, ndio Amadi, hebu sogea kidogo hapa mbele. Aha. Amadi, hebu niambie bwana, ulikuwa? Yaani mimi na hofu kwa leo siwezi kuzungumza chochote, naomba mnipe ruhusa nitazungumza Jumapili. Maybe. Mimi sitoki kwa leo. Umejaa hofu na mashaka? Umejaa hofu na mashaka? Yes. Weka mkono juu ya kichwa chake mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pepo, kazi za giza ndani ya mtu zihame. Zihame. Majini yatoke ndani ya mtu huyu. Toke. Kazi za giza zitoke ndani ya mtu huyu. Toke. Kazi za kuzimu zitoke ndani ya mtu huyu. Toke. Majini toka. Toka. Mapepo toka. Toka. Kazi za giza toka. Toka. Uchawi toka. Toka. Freemason toka. Toka. Kila vitu ulivyokula, ulivyobeza, naamuru vihame kuanzia sasa. Hofu na mashaka itoke kwako kuanzia sasa. Toka. Yesu wa Nazareti, alani kila pando cha ulipanda baba. Pokea uzima sasa. Katika jina la Yesu. Amadi, niangalie mimi hapa. Amadi. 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. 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 Alale hapa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Alale hapa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Alale hapa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mapepo. Majini. Majini. Majini, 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 toka kwa giza, toka mapepo, toka uchawi, toka Freemason, toka mapepo, toka kazi za giza, toka majini, toka mapepo, toka kazi za giza, toka kazi za giza. Amadi? Amadi? Naam. Amadi? Naam. Niangalie mimi hapa. Simama. Haya, simama kwa miguu yako Amadi. Amadi? Naam. Niangalie mimi hapa, achana na hivyo. Sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Amadi? Angalia huko. Amadi? Amadi, nitazame mimi. Amadi. Amadi, unaona nini? Hawana nafasi yao. Yesu amesha kanyaga mahali hapa. Yesu amesha kanyaga mahali hapa. Nitazame mimi hapa. Amadi. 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 Nitazame mimi. Nitazame mimi. Nyanyua shingo yako nitazame mimi. Aha. Aya. Amadi. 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 Majini yana nafasi tena kwako kuanzia sasa. Funguka. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Funguka.
Funguka. Funguka. Funguka. Funguka. Funguka. Funguka. Funguka. Funguka. Aya. Amadi. Edgar. Amadi. Hey. Nitazame mimi. Ah, Amadi. Hey. Niangalie mimi hapa. Funua ya macho namna, funua ya macho. Funua ya macho hivi. Funua ya macho hivi. Aha. Edgar. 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 Ulikuwa unamtaka mchungaji Robert huyu hapa sasa. Fungua macho. Ufungua macho mapepo. Yahame kwako kwa jina la Yesu. Amen. Toka. Toka. Aya, inua shingo yako tena. Amadi. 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 Hey, Amadi. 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 Niangalie mimi sasa. Niangalie mimi hapa. Haya, nitazame mimi. Tazama mfunguka. Niangalie mimi hapa. Niangalie mimi hapa. Niangalie mimi hapa. Zungumza. Usiogope, Yesu ameshakuweka huru. Usiogope, Yesu ameshakuweka huru. Amadi. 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 Angalia mimi. Niangalie mimi hapa. Toka huko uliko. Toka huko uliko. Toka. Toka huko uliko. Toka. Toka huko uliko. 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 Haya. Toka huko uliko. Haya. Amadi. Kumbe unajua kusema. Amadi. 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 Hebu niambie ulikujaje hapa? Amadi, zungumza sasa tayari. Niangalie mimi. Uzungumze, unatokea wapi? Unatokea wapi? Ulikuwa mtaka bishop, nimefika hapa sasa. Nieleze nini kimekukuta, unataka nikuombee katika nini? Niambie. Cheua cheua mapepo yote yatoke. Aya, umetokea wapi? Umetokea wapi? Kutoka Zanzibar. Unatokea wapi? Kutoka Zanzibar. Zanzibar. Yes. Ndio. Zanzibar. Eh? Umetoka Zanzibar kini, but niko na big story sana ila but naomba kwa leo nipe siwezi zungumza chochote but nitazungumza next week ila kwa leo. Wewe umenijuaje mimi? Hebu nipe picha kidogo nipate kujua. Umenijuaje mimi? In short ni kwamba but nini nimekujua kwanza kupitia YouTube. Mhm. Kutizama kwa kwanza kuna mtu anielekeza maana kuingia YouTube. But kandika Robert TV TZ nikakuona. But sikuweza ku yani kuvumilia kustahimili kutizama vile nikatizama. But nilipoingia tu kwa YouTube nikapata kudondoka lakini pati kuko na manager ambaye ni my friend wangu pati yako ako Zanzibar pati ndio aliniweza kuni connect na huko manager. Yes. Ndio alikuongoza kuja hapa. Yes. Ulitazama kwa YouTube baadaye uka ulipoona picha ya bishop kadondoka chini. Yes. Alafu yeye ndio akakusaidia sasa kuja huko. Maybe but alikuwa akikuja kwa business yangu. Okay. But alikuwa ni kama mapento alikuwa ni akikuja kwa business yangu ati kwamba yani alikuwa ni mtongo wa karibu kwa hiyo but kwa sababu big story ya life yangu alikuwa nayo but alikuwa anajua but nzima ya life yangu but nika akawa ananielekeza. Wewe umeoa?
Nilioa lakini tukatengana na mke. Nikafukuza. Ulikuwa na watoto? Okay, yes, nilikuwa na mtoto mmoja ako sekondari, ako Foreman. Sekondari. Wewe ni mtu wa wapi? Wa Kilindi, wa Malindi, wa hapa Tanzania? But here, no, mimi ni mtu wa Tanzania, ila niko asili ni Iringa, lakini ni tumekaa miaka nyingi Zanzibari, tuko kutoka watu wa Zanzibari. Umekulia wapi? Nimekulia sehemu tofauti tofauti, but wazazi wangu walikuwa kwa job, but nimekaa Iringa kidogo, baada hapo tukamia Zanzibari. Umesomea shule gani? Shule nimesoma Minaki, Dar es Salaam. Minaki kule, yes. Kisarawe. Yes. Ulikuwa na jina hili la Amadi? Yes. Au ulikuwa na jina la Hedga? Nilikuwa na jina la Amadi, maana nibadilisha, yani wazazi wangu walitoka dini ya Kikristo kama ya Islamic. Na ukawa Muislamu, ukapewa jina la Amadi. Yes. Shughuli zako zilikuwa nini? Pasta bati, yani niko na hofu bati, leo naomba tu niwache sizungumza kitu. Unamwogopa nani sasa? Next week nitazungumza nani. Unamwogopa nani? Nimepata story yako kwamba ulikuwa Freemason. Ni kweli? But nimekwambia hizo mambo bati ziko, jo sasa nime naomba tu. Unamwogopa nani sasa usizungumza kitu bati, naomba tu next week nitazungumza kwa leo. Unamwogopa nani? Sipo tayari. Kuna watu unaona hapa? Yes. Kuna majina unayona hapa? Eh? Kuna watu unaona? Nipata taarifa zako, bwana, nipata taarifa zako tangu nikiwa kwamba anamsubiri Bishop Robert. Yuko Freemason. Amekulia huko. Miaka 20 yote amepotezea akiwa Freemason. Kwa hiyo anasema msubiri Bishop Robert aje sasa. Nimueleze yote tulikuwa tukiyafanya huko. Sasa wakati umefika hata kuniangalia usoni, hawezi kufanya nini? Kuniangalia. Ndio mimi sasa nimerudi. Nitazame. Amadi. Unaona nini? Eh? Unaona nini? Ndio tumerudi sasa tuongee hapa, unasemaje? Eh? Amadi. Ndio nimerudi sasa tuongee. Wewe ulikuwa unatumia nguvu za kichawi, si ndio? Eh? But nimekushuku kueleza, but naomba tu kwa leo wewe upate kuniacha. Au maybe baada ya ibada basi kama tunaweza pata muda tukaketi. Nikiwa but ni okay, hebu nikuulize. Ukishamaliza kunieleza huko pembeni, utakuja kuzungumza? Yaani ni kwamba baada ya kubatia kumaliza, hata juhuri aliongea na yeye, nikamwambia bati leo siko tayari bati kuzungumza, ila bati niliomba kwa sababu bati niko na vitu mingi, bati nikaomba ule kiongozi ile mam, nikamwambia unaweza enda mwambia pastor leo sizungumza kitu yote. Wewe ila bati naomba tukae tukizungumza, bati background yani kwa background vile venye ilikuwa na vile ilikuwa, ushanifahamu. Alafu baada hapo Jumapili ndo naweza simama nikazungumza mbele ya Kadamnas. Aha, haya sawa. Tutakupa hiyo nafasi, haina shida. Labda nikuulize kitu kimoja. Umeokoka? But kukujana hapa wakatuambia lazima tuongoze sala ya toba but ili tuweze kupata mafunzo za hapa, ila but nilikubali tu kwa sababu nilifika, lakini zile vitu nilizokuwa nazo but si, ina maana unajua ile wokovu ni ile wokovu ya kusema tu nafanya hivi, lakini yale tunakuona zuilika kwa bati ile wokovu ya ndani ilikuwa ni bado ile ile ya nje kutamkishwa tu ilikuwa hii. Ya nje umefanya, ya ndani hujafanya bado. Yes. Haya, hebu niambie, ulitumwa kuja kumuona mchungaji Robert kumdhuru au ulitumwa ulikuja kuombewa? Mimi sikutumwa kuja kuzuru. No. Ulikuja kufanya nini sasa? Mimi nilikuja kwa ajili ya kuombewa mwenyewe. Bati kutokana na hizo mavitu zenye nilikuwa nazo, zenye zilikuwa zikinisumbuana.
But si nimekuja au kuna mtu amenitumana ili mimi nipate kuja na hapa hapana si kweli. Ila baada ya kutizama YouTube basi na kuangalia venye unafanya basi na ilikuwa si kitu rahisi kukuja kukuja huku ilikuwa ni kitu ngumu. Na kwa sababu unajua ilikuwa ni kitu ngumu na ilikuwa haikuwa kitu rahisi. Ndio maana basi nikasema niko na big story. Basi nimekuja mahali hapa ina maana ni mahali pa kuja kupata uponyaji. Si nimekuja mahali hapa ama ni mtu ametumana ili nikuje na hapa si patana. Wewe umekaa Freemason muda gani? Bishop, yani ni story big story. Yani mingi siwezi kuzungumza ila naomba tu unipe muda mimi nitazungumza lakini kwa sasa hapana siwezi kuzungumza. Jamani umemmsikia huyu? Aya, kwa sababu kama hujaamua kuokoka na vile vile hujaamua kufanya nini? Kupona na kuacha yale matatizo yako. Ndio maana hutaki kuongea, ndio maana unasita, ndio maana una aibu. Yaani sasa umekuja kuombea ili uondoke upone urudi kwenye shughuli zako. Yako mambo inabidi uyafanye ili ufikie muujiza wako. Lakini kwa sasa tunakupa huru, utazungumza na bishop, tutazungumza, utafunguka Jumapili ijayo, utaeleza unachotaka kueleza. Na mimi nitakueleza ambacho nataka kueleza. Kwa sasa Bwana akubariki. Yes. Mwacheni awe huru. Tuendelee. Muda wetu sangapi sasa hizi? Tutaende. Wewe unatokea wapi? Natokea Bukoba. Bukoba. Ndio. Umekuja na matatizo gani? Ah, mimi matatizo yalianza nikiwa darasa la pili. Kwa hiyo kipindi nasoma shule nikapata matatizo. Nilipokuwa naamka asubuhi nakuta uniform zangu zimechanika. Vitu vinapotea madaftari. Kwa hiyo wakamwambia baba anihamishe nirudi Rwe Mishasha. Sogeza mike ndo. Rudi Rwe Mishasha pale Rwa Misheni. Nilihamia Rwe Mishasha nikiwa darasa la 4. Nilipohamia pale Rwe Mishasha nikaendelea kupata matatizo lakini Mungu akanisaidia nikafaulu mtihani wa darasa la 4. Pale sijamaliza hata mwezi nikapata hata nikawa kaka mkuu pale shuleni. Nikaendelea hivyo hivyo kwa sababu najua ukitoka kijijini watu walio wengi wanaanza kufanyaje kuona labda mtu wa chini sana. Ila Mungu alikuwa ananiwekea mkono naendelea nini na masomo yangu. Ikabidi niwe kwa adangu huko mjini niwe naenda shuleni. Lakini nilipokuwa inafika usiku naenda kustudy au kujifunza nikiwa sebreni. Nikuwa nakuta kinaingia kitu kama nini? Kama vile mwanga wa nini wa radi hivi. Nikiwa nimekaa. Kwa hiyo pale unakuta fahamu zote zinafanya zinaisha. Lakini naendelea kumuomba Mungu bahati nzuri na wazazi wangu walikuwa wanapenda sana Mungu. Yaani wanapenda sana Mungu na mama yangu bado wako hai. Akasema mtoto wetu tutaendelea kuombea. Nikaja nikafaulu mtihani wa darasa la 7. Nikafaulu kwenda Kagame Sekondari. Sasa nilipofaulu kwenda Kagame Sekondari kuja kufanya mtihani wa form 2. Nikaendelea kupata matatizo tena. Na mtihani wa form 2 niliufanya nikiwa na shida tena. Lakini Mungu akanisaidia. Shida gani hizo? Shida hizo ambazo nilikuwa nazipata ni mfano ningekaa kwenye meza fanya mtihani au kitu chochote. Kwa hiyo nakuta sina fahamu ameshanipeleka nyumbani. Mimi sijui lolote. Lakini Mungu akanisaidia nikafaulu mtihani wa kidato cha pili. Baada ya muda ikabidi wamshauri baba mzazi kwamba mtoto ampeleka hata Bugando au Muhimbili waangalie kama necha yake iko sawa katika ubongo kila kitu. Wakakuta niko sawa kila kitu lakini matatizo hatujui yanatoka wapi. Lakini Mungu akaenda nafungua unajua shetani anajitamba sana. Nilipokuwa nakutana na mama fulani njiani akasema wewe tunavyokuangalia kwenye vyombo vyetu sijui alikuwa na vyombo vya mitandao, sijui mitandao yao ya kiuchawi. Anasema wewe ilikuwa usome kama au uwe profesa sio lakini hautafanikiwa utakuua. Sasa nikamwambia baba je wakiniua na mimi nikaanza kuogopa mambo ya dunia ya kidunia baba akasema na mimi najiua. Baba akasema usijiue sasa Mungu atakusaidia ipo siku utafanikiwa mtoto wangu kwa sababu wote hata maprofesa wanafanya kazi lakini wanapatia hata kwenye biashara. Basi na mimi nikavumilia. Baadaye baada ya mwaka mmoja nikaingia kulifind test QT. Nilikuwa nasomea pale Bukoba Sekondari. Bahati mbaya au nzuri natoka mle na Nida Hassani ikapita gari la soda. Ile kampuni ya Coca.
Kwa hiyo ilipo nishika tena lile nani pepo akunimwaga chini, bahati nzuri nikaangukia nyuma. Lakini nilipokuwa naangukia nyuma alikuwepo mume wake na shangazi yangu. Ndio akaniepoa akaniweka kwenye gari wakanipeleka Usari Government. Mungu akanisaidia baada kama ya masaa mawili nikajitambua, lakini nilipoangalia hivi nikaona niko tofauti na nilipokuwa. Mungu akanisaidia nikakaa baada ya muda, lakini nikasema baba mimi bado napenda nini kusoma. Ngoja nifanyeje niangaike na mambo mengine. Nikaingia kwenye vyuo vya ufundi nini, lakini sikumaliza tena muda mambo yakaendelea kunipata. Ikabidi nikae muda fulani, baba kaniangaikia nikafungua biashara. Nikapata mtaji kama wa 500 au na kuendelea. Nikawa wakala, nikafungua nini mambo ya wakala, nikawa na biashara hii ya kawaida. Lakini pale ambacho kilikuja kunishangaza kitu kimoja, nikanua hata pikipiki kila kitu, yani nilikuwa nimeshakuwa kijana wa ukweli. Basi baadaye naenda kuhesabu hela ambazo zimeuza, mfano kama saa 6 au saa 7, nakuta na laki na 80 kuja kuhesabu na 1060 kuja kuondoka nyumbani, nakuta hela zimeupolewa zote. Sasa nikajiuliza, baba hivi nitafanya nini humu duniani, mbona nimekosa raha ya maisha? Basi baba akasema kwamba hayo ni nini, matatizo ya kidunia, lakini wewe uendelee kumwomba Mungu, ipo siku atakufungulia tu. Basi kwa sababu nilikuwa tena ni kiongozi wa kanisa ambalo nilikuwa siku za nyuma, kwa sababu hapa nipo Kanani lakini nilikuwa KKKT. Kwa hiyo wakanichagua nikawa wakili wa mtaa. Mimi mawakili kuwa najua ni watu wazima kama nyie wazee wa makamo kama huyo baba. Kumbe yani wakaamsha mkono wakasema Gideon ndoa awe wakili wa kanisa. Kwa hiyo mambo ya kanisa, mambo mali za kanisa zote, sadaka, kila kitu mwisho wa mwezi nilikuwa nachukua kule kwenye jimbo. Basi sasa ikafika muda fulani wa Christmas, kwa kusanya kama 800 na hizo hela nikaanza kuogopa na zitenga, na hela nyingine nikasema labda zipo zinakaa kwenye Biblia. Kuamka asubuhi kama 300 na nakuta hamna kitu. Sasa nikasema hapa baba nipofikia ni bora nifanyeje, nitoweke duniani. Nikasema wazazi wangu nikiendelea kuwaambia hivyo, inawezekana mzazi mwingine akajinyonga au akajiua. Ni bora mimi nitumie akili yangu nifanye kitu fulani. Ikafika muda fulani nikakusanya hela kidogo, basi nikapanda basi nikaenda stendi kumji. Nikaingia Dar es Salaam, kuna baba mdogo zangu, mashangazi zangu. Nikaja baba mdogo nimekuja kutembelea, akasema na mimi nilikuwa nakuwazia mtoto wangu. Nikakaa kule Dar es Salaam, nilikuwa nimeshamaliza kama miezi mitano. Sasa baba kanipigia simu akasema unaendeleaje? Nikasema kule watu wengi wanaomba, kuna Christopher Mwakaseke, wakina Gwajima, wote hao nilipitia, wakina Kakobi. Basi na kule kanisani ambako tulikuwa huko nani, kanisa letu la KKKT, kuna vijana watu wanasema wanaomba, lakini akikuombea kuweka mkono anasema leta na maji nikuombee au nikumwagie maji, au yote ataisha, utanua hata gari nini. Ni mimi kwa imani yangu kajua na yeye anavyoniambia, Mungu ndo anayejua, ngoja niendelee kuvumilia. Baba nikamwambia, lakini wanasema kuna mchungaji fulani Robert, na mimi kwenye mtandao nilikuwa nimesha kuangalia, lakini hivyo kuangalia kwa sura nilikuwa sija kuona ana kwa ana. Labda Dar es Salaam kuna kipindi nilikuona, hivyo kuona juzi jana hapo ulipokuwa kwenye vyombo vya matangazo, ndio fikira ikaingia na Roho Mtakatifu kanishukia. Tukasalimiana vizuri, ukasema kesho utakuja ufanyeje, tuonane kanisani. Basi baada ya miezi mitano, na tena sikupitia nyumbani, wazazi wakasema upande basi moja kwa moja mpaka stendi kuu utanikuta baba mzazi. Kasema kila kitu utaikuta upande na gari naloenda wapi, Kanani Kalago hapa Kishao. Nikaja, Mungu bariki, saa 11 hivi kasoro nikakuta kaka yangu Evodi Usirukasi, huyo mwalimu wangu, na kaka fulani alikuwa ni nani mwingine huyo hayuko hapo mbele, wakakupokea. Wakanipokea. Basi wakasema hapa utaratibu, mimi kwa nafikiri tunaishi hapa kanisani. Sasa akanipa maelezo kidogo, Mungu bariki, nikamkuta na mtumishi wangu huyu na mke wake huyu, ndio alinipokea mara kwanza mpaka kwao. Nikakaa kwao, nikamkuta na kaka yangu Rweumbiza huyo.
Baza akasema hapa umefika na mimi nilikuja nikiwa vibaya sana. Bas baada ya muda kama wiki moja hivi ngakutana na huyu bibi yangu huyu Marcelina wa pale. Huyu bibi akasema ndio wewe kijana ni wa wapi? Ngasema natoka Bukobo. Akasema yani ninavyokuangalia kama vile nimeangalia mtoto wangu. Kuna kaka eti mtoto wake wa kiume. Akasema niangalie, nikamwangalia hivi. Akasema yani ninavyokuangalia uje tuishi wote nyumbani. Mimi nikasema sawa kwa jina la Yesu ngoja nije. Lakini mambo mengine nikayakuta tu mambo ya kidunia, lakini mimi nikaendelea kumuomba Mungu. Basi wakasema unakuja na mimi, lakini katika maombezi ambayo niliyapata mwanzoni nilikuwa nimeshapokea kwa jina la Yesu. Kwa sababu nilipokuwa nalala nakuta wananiambia kwamba eti jana uliumwa. Mimi najiuliza, niliumwa tena naamka asubuhi naenda kulima au naenda shambani? Je, niliumwa nini? Mbona niko sawa? Kumbe lile ambaye alikuwa anatuma lile pepo linakuja kama katikati ya mwezi au mwishoni. Lakini kali nilivyokuwa naendelea na maombi, na hapa ilikuwa kama tarehe ngapi, 18 au 19, wakasema usiku ulipata shida fulani, kuna pepo fulani liingia. Sasa nilivyojiangalia asubuhi, maskini, hivi pepo gani ambao liniingia hilo? Ngoja niendelee kwa zana nini na maombi, bahati nzuri na wewe kwa umefika. Basi kama ni pepo la kichawi, najua litaondoka kwa jina la Yesu. Na mimi baada sijamaliza hata mwezi, na viongozi wa hapa tukaelewana katika maelezo kila kitu, wakanipokea mapokezi, wakasema inabidi ufanyeje upande darasa. Nikaingia kwenye darasa la uinjilisti, na lenyewe namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo mimi ambacho nakisemea mbele yako, na baba ameshaamua, kwa sababu popote pale ni riziki. Mimi hata nikipata shamba huku nitajenga, nitaoa na nitaishi kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo nitakuwa hapa milele na milele kwako. Amen. Basi. Nimemaliza. Asante sana. Yaani na furaha kubwa mtumishi. Una furaha kubwa. Yaani na furaha kubwa. Hallelujah. Tena bahati nzuri na mimi baba yangu ni Rafaeli. Na wewe baba yako ni Rafaeli, basi. Mungu atasaidia. Amen. Yaani namshukuru Mungu kwa kweli. Yaani na furaha kubwa. Amen. Hallelujah. Aya, sasa tuwezi kumaliza hadithi zote hizi leo. Weka mikono juu ya vichwa vyenu hapa mbele. Teka mkono juu ya vichwa vyenu hapa mbele. Teka mkono wa mtugwa. Teka mkono wa mtugwa. Naomba saizi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya watu hawa. Mapepo na majini yapate kushindwa kabisa. Kila panda sori panda baba ling'oke. Kila uchawi ambao shetani ameweka ndani ya watu wame. Toka majini. Toka mapepo. Toka kazi za giza. Toka majini. Toka kazi za giza. Toka majini. Achia watu hawa. Achia watu hawa. Achia watu hawa. Kazi za kichawi. Kazi za mapepo. Kazi za majini. Toka ndani ya watu hawa. Katika jina la Yesu. Tusimame wote juu. Simama, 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 simama juu. Nitakuja kuhitimisha mwishoni kabisa, lakini kwa sasa nataka niwaombee hapa. Weka mkono juu ya kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, unanitazama kwa YouTube, weka mkono juu ya kichwa chako. Kwa Facebook, weka mkono juu ya kichwa chako. Kwa radio, weka mkono juu ya kichwa chako. Hakuna maji wala mafuta. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya watu hawa, naachilia uponyaji juu ya watu hawa. Mikosi na balaa ishindwe. Mapepo toka. Majini toka. Kazi za giza toka. Achia migongo hii. Achia vichwa hivi. Achia miguu hii. Toka majini. Toka majini. Toka majini. Toka sukari. Toka mapepo. Toka kazi za giza. Yesu wa Nazareth akuweke huru kuanzia sasa. Mapepo nayo kwa ndama ya kuachie. Kazi za giza juu yako zishindwe. Uzima uwe sehemu ya maisha yako tangu sasa. Wale ambao wanaugua wanaokuhusu, iwe ni watoto wako, nyanyua picha zao juu. Iwe ni nguo zao, nyanyua juu.
Ninaomba sasa nyanyua juu, nyanyua juu, nyanyua juu, ninaenda kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tazama watu wa kwenye picha hizi, tazama watu wa kwenye nguo hizi, tazama watu hawa kwenye vieti hivi, kwenye vitambulisho hivi, naachilia uzima, naachilia baraka. Yesu wa Nazareth, waponye wapendwa wao, wafunguliwe katika vifungo vya kichawi, wafunguliwe vifungo vya magonjwa, wafunguliwe vifungo vya giza. Pokea uzima, pokea uzima. Naachilia baraka za Mungu kwenye kazi za mikono yako. Mungu akuidume, Mungu akubariki wiki hii. Mungu abariki kazi za mikono yako. Adui zako wawe ni adui za Bwana. Anayekulani, anayekubariki, kila pando lishindwe kabisa kwako. Upokee uzima kuanzia sasa, upokee baraka kuanzia sasa. Pokea, pokea, weka mikono yako juu kabisa mbele za Bwana. Bwana Yesu, naachilia uzima ndani ya watumishi hawa, naachilia baraka ndani ya watumishi hawa. Asiye na kazi apate kazi, yeye ambaye ana mahangaiko ya pesa, mfumo wake wa uchumi umeharibika, Bwana anamrudishia uchumi huo. Pokea uchumi huo. Mungu akupe kufanikiwa. Endelea kuweka mikono yako juu. Mungu akupe kufanikiwa. Mungu akupe kuinuliwa. Mungu akupe yaliyopungua kwako. Mungu akujaze yale ambayo hayapo kwako. Mungu akufanye biashara zako ndogo zikuinue. Mungu akupe kipato katikati ya ukame. Mungu akupe kula na kunywa. Bwana akupe maji ya kunywa, akupe maziwa, akupe chakula. Hata wale wanaokuwazia mabaya yawarudie wao. Bwana bariki watoto wako walioko shuleni, awalinde kwa imani ya wazazi. Watoto kule waliko kwenye mitihani, wanapoanza mitihani Novemba, Agosti, mwezi wote ule, Bwana wabarikiwe kipekee. Adui ashindwe katika jina la Yesu. Mapepo toka, majini toka, mikosi toka. Achia watu hawa, achia watoto wetu, achia vijana wetu, achia majini. Toka majini, toka majini, toka majini, toka majini. Endelea kuweka mikono yako juu, bado baraka zinamiminika. Bwana, naachilia watu wa nguvu ya kiroho, nguvu ya utendaji, nguvu ya kusimama imara katika Bwana. Maroho yanayovamiwa watoto wetu kuwapeleka katika wizi, katika mbali na Bwana, mapepo yashindwe. Bwana akupe kufanikiwa. Vijana ulio nao waige imani ya mama yao, waige imani ya wazazi wao. Hata Bwana wape uchungu juu ya utendaji wa kazi, wape maono, wape mafunuo, wakafauru mtihani. Unapoanza mtihani wakawe vicho, wasiwe mikia. Pokea, pokea, pokea. Katika mkoa wote pokea. Ibariki kwaya, wabariki viongozi wa zone, wabariki waratibu, viongozi wa makanisa nyumbani, wa section. Bariki wale wanaochangia kazi ya huduma ya Kanani. Kokote waliko, Bwana baraka zifunguliwe kwao. Hata hizi ugonjwa wa mapafu wa kuambukiza usiwaguse kabisa, wao na familia zao. Na waombea uzima, naomba baraka za Bwana zipenye kwenu. Mungu awape kipato, awape mafanikio, uwe ndani ya nchi ama nje ya nchi. Pokea baraka hizi. Unayangalia YouTube kokote uliko, naamuru baraka zikujie. Unatazama Facebook, naamuru baraka zikujie. Adui zako washindwe, wanaokutakia mabaya yawarudie. Mungu akuinue, akufanikishe uwe juu usiwe chini, na Mungu akufanye ukae juu usishuke. Wale wanaokutakia mabaya waje wapige magoti kwako. Pokea, pokea, katika jina la Yesu. Amen.